Raila, let me tell you. You cannot decide for people, everybody, who their leader should be, what constitution should work. People must sit and consult. Mheshimiwa Deputy President, you are a Deputy President, you are a PhD holder, you have Masters in Science, you have Bachelors in Science, you've been Minister, you've been MP, but your problem is your father. Ninakuja mbele yenu kwamba mimi na Wetangula, na Mdabadi, na Kalonzo, na Raila, na Mdama, na Orengo. Tulikuja kwa fikra zenu na nyoyo zenu. Tukamfunga kabisa, tukamwambia Uhuru na Ruto hawafai. Tukasema mambo mengi ingine ya uongo. Nitatembea polepole, nitafungua zile nadi zote, nitakuwa kwa makanisa kama leo, nitakuwa kwa bullfighting, nitakuwa kwa matanga, nitakuwa kwa harusi, tufungue hiyo. We want a son of a poor man, the way I was born, the son of a Changa Brewer, awe na nafasi ya kuongoza taifa ya Kenya, na yeye atakuwa Mheshimiwa William.